sababu kuna mtu mwenyewe anataka kupatana na Mungu. Akasijasema kwamba uchukie wazazi au uchukie baba au uchukie jamaa, lakini mtumainie Mungu kuliko mwanadamu. Sema amen. He have not said that you should not trust into, you should not love, you should not love your parents. You should not love your parents, but I'm advising you that to trust in the Lord more than them, because the same figures of money that you are sending, somewhere somebody takes it and puts it somewhere, and then is using the same money, is using the same resources to bewitch you. Yes, that yenye tunasema hapa kwa kuweza kukuletea mwangaza, yani uweke Mungu mbele, sauti ya Mungu ndani ya maisha yako ndio tembelea hapo sana. Na wakati unatembelea kwa sauti ya Mungu, maana unafuata maneno ya Mungu, unaendea kwa sauti ya Mungu, Bwana atakuonesha haki yao, na kila chochote unaweza kufanya kwako hakika kukamata, maana umelindwa na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Huyu ndiye Bwana wa mabwana tunayemwita, Yesu mlinzi wetu. Sema amen. Amen, amen. And when you trust in the Lord, hear the voice of the God of God, focus on that, because when you follow the voice of the Lord, he will make sure that he protects you, he protects his covenant, he protects his promise upon you. But when you divert from what the Lord has promised you, and you start to hear what other people are doing, that's when the enemy will attack you. But when you are in the presence of the Lord, you are trusting him who promised you, who wants you to be of your destiny, no matter whatever they do, they will not touch you, because you are protected in by the Lord Jesus Christ. Tumeshaka kusema kuhusu endurance, uvumilivu. Hapo kwenye tunazungumzia, Mungu anataka akupime kama hii tumaini ambayo wewe unapaswa kuwa kwake hiko. Wakati mwingine kunakuwa mambo njiani ambayo tutaenda kwa sura 16. In this we have several times discussed about endurance. Endurance is one of the ingredients, or it's one of the things that one as a Christian you have to endure. During this endurance course, there will be trials, there will be challenges of which you will be tested. Mfano pastor, kama wewe umetoka kwenu unaenda katika nchi nyingine, baba hapa anaweza shida na kwenu, mtoto wangu ananiacha kulikuwa na mpendo, marafiki tena wanapata shida na kwenu leo, kwa ametuacha tu. Yaani kuna shida ambayo utakutana nayo. Watu watakuchukia. Yaani labda miba itakuwa ndani ya safari. Uenda tu unaona wengine katika yeye zakana ni kujumbwa nitakupatia mwenyewe au ulipata kwa wakati ya mbele. Mungu atashindwa kuelewa wokovu unaingia ndani anakuacha. Lakini Biblia inasema hivi, uendelee kutumainia Mungu hata Mungu akuache. Sio Yesu anakuacha. Tumaini lako likiwa ndani ya Yesu Kristo, katika Mungu unayemwamini, hata nikwambie, shida hiyo Mungu kwa wakati wake ataifikisha mwisho. Sema amen. Hallelujah. Are you trusting the Lord? And you are following the voice of the Lord. At times from your family, they may fail to understand you, because you are living in a family completely. You are living friends completely. Here something may happen. You are following the voice of the Lord. Something may happen. Hatred may encounter. You may encounter hatred. You may encounter people who will talk bad about, who will even think you are mad. You are foolish. Here we are talking about the endurance. You must endure all of this. That's what I was saying. Now we read in tusome katika 16 na moja na mbili yake. Moja yake mpaka 3. 16, 1, 2, 3. Let us read the book of Genesis. 16, 1, 2, 3. Biblia inasema, basi Sara mke wa Abrahamu hakumzalia mtoto, naye alikuwa na kijakazi, na huyo kijakazi alikuwa Mmisri, jina lake aliitwa Hagari. Biblia yake inasema, Sara ule akamwambia Abrahamu, eti tazama sasa Bwana amenifunga mimi tumbo siwezi kuzaa. Wakati alishasema miaka ishapita, nishazeeka, haiwezekani tena eti uingie, nina
ninakuomba ukamate hiki kijakazi kyangu, labda nitapata mwana kwa jina lake yeye huyu jakazi kijakazi. Abrahamu akatii akaamini sauti ya Sara. Tatu akasema, tunasema Sara mke wa Abrahamu akatua Hagari, akatii sauti ya nani? Ya Sara. Akatua Hagari ule Mmisri kijakazi wake. Nyuma ya miaka 10 Abrahamu alipokaa katika nchi ya Kanaani, akampa Abrahamu mume wake awe mke wake. Bwana kusaidie sana. And read the book of Genesis, chapter 16, 1 to 3. Now Sarah, Abraham's wife, had borne him no child, children, and she had an Egyptian maid servant, whose name was Hagar. So Sarah said to Abraham, "See now, the Lord has restrained me from bearing children. Please go into my bed. Perhaps I shall obtain children by her." Abraham heard the voice of Sarah, and then Sarah, Abraham's wife, took her maid, the Egyptian, and gave her to her husband Abraham to be his wife, after Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan. Amen. Amen. Hapa ilikuwa miaka 10 kisha Abraham yeye kutoka ndani ya nchi yake. Yaani Abraham alikuwa miaka 75 alipopewa agano. Hapa alikuwa 85 au 85. Nikisema miaka 10 baada ya hiyo. Now Abraham here, it was 10 years when since he left his country. He left his country when he was 75. And adding 10 gives you 85 years. So tulisoma hivyo. We read like that. Sasa hapo something is happening. And something is happening here. Tulisikia ushuhuda wa ndugu yetu Mose, anasema hapa, nilikuwa nimemwambia Mungu kama tusipate hii kazi ninarudi Afrika. And we heard the testimony of Brother Mose when he said that, "Oh God, if I don't get a job in this country, I am leaving to go back to my home country." Amen. Amen. Acha nikwambie mtumishi, ukirudi Afrika unarudi Misri. And let me tell you, brother, if you were to go back in Africa, you were going back to Egypt. Hallelujah. Amen. Keep on his promises to help you forever. Hallelujah. So, hapa ni miaka 10 kutoka ahadi mpaka hapa ambapo shida inaingia. Now, there are 10 years now. Yani Bwana alisema hii ahadi Mungu alimwambia utakuwa mtu mkubwa, nitakupa hii, utapata kazi nzuri, na Denmark utakuwa vizuri, Canada utakuwa vizuri, Amerika utakuwa vizuri, kule wanapata pesa, inakuanga hivi, kunyumba inakuanga ni maua, ule unaenda tafuta ile kunyumba ya maua, unaenda tafuta ile nani, ile pesa, unaikosa, na kazi haujapata. Miaka 10, Abraham anasema, Sara anasema, sunona nikikwambiaka, mimi nishazaeka zikawatie hiki cha kazi. Watu wengi wako vile, ndio maana wanajia. You know, this is 10 years now. For the Lord has said, "I'll take you in Denmark or Canada or Europe. And when you reach there, I'm going to bless you. I'll give you a house, a beautiful home, a beautiful car, everything. Man, everything will be there." In these 10 years, problems started. And then, Sarah. That one he told you, "You don't see him now." Now you say, "God, are you really existing?" Huh? Now the wife went back and said, "And I told you, when you reach that mark, you will drink milk on the top. But that milk, when you want to drink the milk, you are buying it." And then, you have heard that when I got there, you heard. God said, "When you go there, you open the milk on the top. Things will be just flowing everywhere. It's easy. Money is just on the wall. You just do like this. Money falls from the wall. That's how we do." That's how African people. And then this money you reach here, you don't see where.
He said, but my husband, you said that God promised you to leave our home, our parents, and we are going to the promised land, and he said he's going to give you and make you the father of nations. You will have everything that you desire. Where is it? I think this is God. Yesu akaamka, akaweka mkono zoruba, ikafanya nini?
haijalishi ulikuwa unapitia mpendwa ha hiyo ndio mwisho wa shida yako. The issue, like another reference, is one that we see in the New Testament. Jesus promised his disciples. He said that we are going to cross over. And that's the way the boat started rolling. They were happy now, jubilating. It was a promise. Yes, it was a promise. And they were happy now, rejoicing that we are going to cross over. Everyone was busy on his own. And they forgot that the master had fallen asleep. And when the storm came, like the trouble comes into our homes, into our business, into our affairs, into our relationship, they forgot to know that the Lord is with them. Now they took everything to themselves, but now we can run the boat by ourselves. Yes, and go. We can go. When the storm started to come, they want to hit the boat. They said, but you said that we are going to cross. They remember that Jesus is there. I remember, Lord. He said that we are going to cross over, and he's still lying. He's there together with us. Now they remember to wake him up. Hallelujah. Sarah, in the same case, she forgot that God had promised that they would have it. Instead of returning to God and saying, God, but you say, if we are going to have the kid, I'm now 45. I've passed it. When am I going to have the kid? He could have turned back to God and asked God. But now she said, no, I think this storm, the trouble which is in, the only way I have to think my own way, not in trust, but I trust in you that I made my own way. Abraham, get onto my bed and let you have a kid with her, and then this one will inherit our sources. What happened after you read the whole story? Trouble began. Sarah and the hand, problems are arising. Wealthy marriage. Hallelujah. So Abraham turned to the wife and said, you told me. He said, you told me. You told me God said, I'm going to bless you. You have what I told you. Hallelujah. Praise the Lord. And if you had trusted the Lord in your journey of Christianity, and you left abandoned hearing other people's opinion, and followed the voice of the Lord into your life, and to search the Lord wherever he's found. Amen. Amen. When he's still available, when you have the time and you have ability to find him, every trouble that you are going through, every storm that you are going through, how many you are going to never see that. How many you are going to never see that. Amen, amen. Amen, amen. Let's put our hands up. My Father, my Father. My Father, my Father. My Father, my Father. From today. Trust who human beings. I denounce every trust in the human in my parents and friends. My Father, my Father. You are my trust. From today, I will search for you. I will look for you wherever you are. Because you are able to, you are seen. From today, my life, I put it into your hands. It will lead me. To lead us. To forgive us.
lako. Asante mfalme wa amani. Asante Jehova. Asante mtakatifu. Tufunze kuona wewe. Tufunze kutumainia. Tufunze kutumainia e mfalme wa amani. Tunakushukuru Baba. Tunakushukuru mfalme maana unasema anayekutumainia hawezi kaibika. Unasema anayekutumainia ni kama mlima Sayuni. Oh Baba, inua tumaini letu kwako. Inua tumaini ya wamama. Inua tumaini ya wababa wa vijana kama vile wasichana. Oh kama vile watoto Baba. Tumaini letu tukuone Mungu Baba. Tukuone mfalme Roho Mtakatifu tuongoze. Tuweke matumaini yetu mbinguni. Tuweke matumaini yetu mbinguni. Asante Bwana Yesu. Tunamshukuru kwa neno lako. Tunamshukuru kwa utumishi wako. Uende kupaka mafuta. Uende kuongezea Baba maarifa Baba. Asante maana kujitukuza. Asante Baba pia na kutafsiri. Uende kuongoza na kumhimiza na kupaka mafuta yako. Ili wana wako pale watakaposikia neno hili. Niweze kuwabadilisha, niweze kuwasaidia na kuweze kutia tumaini lao mbele zako. Ubarikiwe Bwana maana utajitukuza. Tunamshukuru kwa neno kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Weka mikono mbele kwa ajili ya Bwana. Mtoto wangu leo kwa Mungu. Amen, amen. You may be seated.